ufunuo wa Yohana 1. Huu ni ufunuo kutoka kwa Yesu Kristo, ambaye Mungu alimpa ili aoneshe watumishi wake yale ambayo ni lazima yatokee muda mfupi ujao. Yesu Kristo alimtuma malaika wake ili amuonyeshe Yohana mtumishi wake, ambaye amesema kila kitu alichokiona ni ukweli aliyoambiwa na Yesu Kristo, ni ujumbe kutoka kwa Mungu. Ana heri anayesoma maneno ya ujumbe huu kutoka kwa Mungu kwa kupaza sauti na wale wanaousikia ujumbe huu na kuyatendea kazi iliyoandikwa ndani yake. Wakati uliosalia ni mfupi. Kutoka kwa Yohana kwenda kwa makanisa saba yaliyo katika Asia. Neema na amani ziwe kwenu kutoka kwake aliyepo, aliyekuwepo daima na anayekuja, na kutoka katika roho saba zilizo mbele ya kiti cha enzi, na kutoka kwa Yesu Kristo aliye shahidi mwaminifu, aliye wa kwanza miongoni mwa watakaofufuliwa kutoka kwa wafu, na ndiye mtawala wa wafalme wote wa dunia. Yesu ndiye aliyetupenda na ametuweka huru na dhambi zetu kwa sadaka ya damu yake. Ametufanya sisi kuwa ufalme wake na makuhani wanaomtumikia Mungu Baba yake. Utukufu na nguvu iwe kwa Yesu milele na milele. Amina. Tazama, Yesu anakuja pamoja na mawingu. Kila mtu atamuona, hata wale waliomchoma. Watu wote wa dunia watamuombolezea. Ndiyo hilo litatokea. Amina. Bwana Mungu asema, mimi ni Alfa na Omega. Mimi ndiye niliyepo, aliyekuwepo na anayekuja. Mimi ni Mungu mwenye uwezo wote. Mimi ni Yohana, mwamini mwenzenu. Tuko pamoja katika Yesu na tunashirikiana mambo hayo: mateso, ufalme na uvumilivu wenye subira. Nilikuwa katika kisiwa cha Patmo kwa sababu nimekuwa mwaminifu kwa ujumbe wa Mungu na kwa ajili ya kweli ya Yesu. Siku ya Bwana, Roho Mtakatifu alinitawala. Nilisikia sauti kuu nyuma yangu iliyosikika kama tarumbeta. Ilisema, yaandike kwenye kitabu yale unayoona na uyatume kwa makanisa saba ya Efeso, Smyrna, Pergamo, Thyatira, Sardi, Philadelphia na Laodikia. Niligeuka nyuma nimwone aliyekuwa anazungumza nami. Nilipogeuka niliona vinara saba vya taa vya dhahabu. Nikamwona mmoja katikati ya vinara alionekana kama mwana wa mtu. Alikuwa amevaa vazi refu na mshipi wa dhahabu uliofungwa kuzunguka kifua chake. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu, nyeupe kama theluji. Macho yake yalikuwa kama miali ya moto. Miguu yake ilikuwa kama shaba ing'ao ilipochomwa katika tanuru. Sauti yake ilikuwa kama kelele za mafuriko ya maji. Alikuwa ameshikilia nyota saba katika mkono wake wa kulia. Panga wenye makali kuwili ulitoka kinywani mwake. Uso wake ulikuwa jua linalong'aa sana mchana. Nilipomwona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Aliweka mkono wake wa kulia juu yangu na kusema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Mimi ndiye ninayeishi. Nilikufa, lakini tazama, niko hai milele na milele, na ninashikilia funguo za mauti na kuzimu. Hivyo andika unachokiona, yaandike mambo yanayotokea sasa na mambo yatakayotokea baadaye. Hii ni maana iliyofichwa na nyota na vinara saba vya taa vya dhahabu ulivyoviona. Vinara saba ni makanisa saba. Nyota saba ni malaika wa makanisa saba.